بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. اليوم كان تاريخ 9 مويز وذو الحجة mwaka 1441. Katika darsa ya risala ahkamu dua li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui hafidhahullahu ta'ala, tulisoma katika kikao kilichopita utangulizi ومؤنديشي ورسالة جزاه الله خيرا. ندعو بإذن الله تعالى تتعانز كسوما بحث عليه تنغليزا إن أفنغمانا نا أحكام زدعاء جنب لكوانزا لينزي تعريف الدعاء. دعاء إني قال لغة، قال ابن منظور رحمه الله: دعا الرجل دعوا ودعاء ناداه. يقول امت كمويت منجين، والاسم الدعوة، جنويت الدعوة. ودعوت فلانا أي صحت به واستدعيته، نمويت فلان بمعنى من بيجي وكيلة نكمويت، لمعنى دعوته. نهي نكتك لغة. شرعا نا دعاء كشرية من قصديوة، قال ابن القيم رحمه الله: هو طلب ما ينفع الداعي، وطلب كشف ما يضره أو دفعه. ابن القيم رحمه الله أكيلي زمان دعاء كتكشرية سيما: هو طلب ما ينفع الداعي، نكوومبا كيلي كيناشوم نفايشا يلي أنا يومبا، بمعنى أنا يومبا ومومبا الله سبحانه وتعالى كيلي كيناشوم نفايشا. وطلب كشف ما يضره أو دفعه، نكوومبا كووندوليوا kile kinachomdhuru yule anayeomba au kuomba kiwe kitazuiliwa kisimfikie kile kinachomdhuru. Kwa hiyo yawezekana kuwa yale madhara tayari yashampata, akamwomba Allah, Allah akamwondolea. Wa ayuba idh nada rabbahu أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. أيوب عليه السلام أليباتنا مذاركم دمريف سانا أن امتومي والله مدمريف سانا مبكى مرفيكي وكم كمبيا لمذارة يديمباتا miaka mingi sana ikapita mpaka akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akataja yale maombi aliyoomba. Wa ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Angalia dua
سبحان الله. أيوب أمومب الله سيما أني مسني الضر ميمي مباتنا مذارا وأنت أرحم الراحمين سنيوندو دي مذارا وأنت أرحم الراحمين أنقريا كتكك فهم مجينة يا الله نصف ذاك نبيوي نموينجي ورحمة sasa wajua aliye na rehema kile atakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja akisema fastajabna lahu bimaana pale pale alipoomba na sisi hapo hapo tukamkubalia maombi yake fakashafna ma bihi min dhur tukamuondolea ile madhara aliyokuwa nayo kwa hivyo yawezekana kuwa madhara mtu tayari amempata akaomba ile itwa dua au kuna madhara ambayo aogopea yasije yakampata kwa akamuomba Allah yale madhara yasimfikie hii pia ni dua kwa dua yaweza kuwa mtu aomba manufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfikishie manufaa yale na pia yawezekana kuwa amepatwa na madhara akamuomba Allah amuondolee أو أوقوب مذار فلان يسجي كمبات كموم با الله أمويبوش نايو إني دعاء قال نوعا الدعاء أي نمبيري زدعاء قال كل دعاء ورد في الكتاب والسنة فإنه يتناول دعاء المسألة ودعاء العبادة kila dua iliyotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia vizuri utakuta yaingia ndani yake aina mbili za dua dua almas'ala na dua alibada na hapa mbele ataeleza نيني مانا دعاء المسألة نيني مانا دعاء العبادة قال الشيخ عبد الرحمن ابن سعدي رحمه الله تعالى قال الشيخ عبد الرحمن ابن سعدي رحمه الله كل ما ورد في القرآن من الأمر بالدعاء كلا كلي تشكوجا كتك قرآن كتك مامريشو يقوم بدعاء يتناول دعاء المسألة ودعاء العبادة يينجيان رنياكي دعاء المسألة ندعاء العبادة كما تكفي إليزا زوتن بيلي زينجيان رنياكي دعاء وعين زوتن بيلي ويفو وقال ربكم ادعوني أستجب لكم كنفان يينجيا أين زوتن بيلي زدعاء وهذه قاعدة نافعة نهين قاعدة إليونا منفا منج مسلم وكفام قال وأكثر الناس لا يظنون دخول جميع العبادات في الدعاء وهذا خطأ وينج كتكوات وذنية كو إبادة زوت هزينجي كتك دعاء نهين نكوسا صلاة ندعاء صوم ندعاء زكاة ندعاء حج ندعاء كلا عبادة منوفانيا ندعاء فإن الآيات صريحة في شموله لدعاء المسألة ودعاء العبادة سمهيزي آيزي كوازي katika kukusanya ndani yake aina zote mbili za dua. Pengine kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kusikia duaul mas'ala na duaul ibada. Hivi tu vile nini? Qala wa duaul mas'ala huwa ma tadhammana mas'alatan au talaban. Duaul mas'ala ni ile dua ambayo ndani yake mnakuomba jambo. Kuna jambo analohitaji mja aliomba. Ka in yakula dai kwa mfano mwenye kuomba aseme hivi.
أعطني أهدني نيبي بوانا فانم تقسمها نيبي نيبي زوادي مسألة أميومبا وهكذا. Sasa katika dua ili iitwe hii ni dua ul mas'ala, ni kama kwa mfano mtu akanyinyua mkono akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua yetu dua al mas'ala, sababu ndani yake kuna jambo aliomba. Qala wa dua ul ibada shamilun li jami'i al qurbati al zahirati wal batina. أما دعاء العبادة لنياك ينجي كلا أماتو تشكو كريب شويرنا الله سبحانه وتعالى كتك عبادة زظاهر كما في الإسخالة نعبادة زباطن كما في لكم وقوبة الله سبحانه وتعالى كتوكل على الله زوت الزنجي. لأن المتعبد لله طالب وداع بلسان مقاله ولسان حاله ربه قبول تلك العبادة والإثابة عليها. كسباب يلي أن يموابود الله أموان با الله سبحانه وتعالى إما قول مواك أو كحالياك أموان با الله أمكبلي إلى عبادة نأمليب ماليب مكوب ونإلى عبادة نويفاني كوإلى عبادة نويفاني كنفانو. Tumekuja hapa kufanya ibada ya swala, salatu dhuhur, alhamdulillah, tukaswali. Hivi ukimuuliza anayeswali, wewe kwa nini waswali, akakwambia nini? Ule ukweli ni kuwa kwa sababu ni amri ya Allah ameniamrisha, nikiswali natarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mimi nikiswali Allah atanilipa pepo kama alivyoniahidi Allah subhanahu wa ta'ala nikimtii. Kwa hivyo yule anayesema Allahu Akbar ni kana kwamba sema ya Rabbi niingize peponi uniepushe na moto, lakini si kwa matamshi, kwa vitendo. Maelewa? Kwa hii ni dua ul ibada, imeitwa dua kwa sababu ukweli wake ni kuwa ni kama wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalie ile ibada, akuingize peponi, akuepushe na moto. Mtu akifunga kwa mfano, kwa nini wewe wafunga? Sasa mimi nafunga sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kama ni sunna kwa sababu ni jambo la pendekezwa na Mtume salamu ametufundisha jambo la pendekezwa. Lakini nina hakika kwa mfano kama leo tumefunga Arafa, tarajia takriban Waislamu wengi sana wamefunga Arafa, sio wajibu, ni mustahab. Kwa nini wamfunga Arafa? Wamesikia ukifunga Arafa wasamehewa madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo wao watarajia kuwa angalau ikitakabaliwa ile saumu yake atapata kama wanavyoita kwetu sasa hivi wasema ni bonus, sio? Apate bonus ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini je, kwa kufunga kwako ushazungumza maneno hayo? Haujazungumza. Wewe umefanya ibada ya saumu, lakini ibada yako ya somo ile unaifanya ni kama wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ibada zote zaitwa nini? Dua al-ibada. Ibada zote unazifanya. Na dua al-mas'ala ni ile ambayo waomba haswa sasa. Ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi niepushe na kadha, ya Rabbi nipe kadha. Hii ni dua al-mas'ala. Umeona tofauti ya vitu viwili. Tayeb. قال فكل دعاء مستلزم لدعاء المسألة. كلا دعاء دنياك ما لزميانا دعاء يا مسألة. وكل دعاء مسألة متضمن لدعاء العبادة. نكلا دعاء يا مسألة بوومبا دنياك ينجي دعاء العبادة. كويفوني فيتو فيديا مبافيو فيندا باموجا نكوشيكاما. هذه أين بيلي زدعاء. قال فضل الدعاء. للدعاء فضائل
عظيمة وثمرات جليلة. إبادة يا دعاء إن فضل كبوة سانا مبلي الله سبحانه وتعالى نعبادة يا دعاء إن متوند مزور سانا لو كما تنجلكوا تجيوا تسنجواتك كموومبا الله سبحانه وتعالى. Kuna baadhi yetu hujisahau, na haya tuliyozungumza jana. Mtu huenda akapatikana na matatizo akawa aona mbio zake anazokwenda zitamuondolea matatizo yale, akasahau kuna jambo la msingi kabisa kabla ya chochote, nalo ni kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa fadhila hizo, anna du'aa طاعة لله وامتثال لأمره. إبادة دعاء كيفاني كمومب الله نكمتي الله سبحانه وتعالى ننكتكيليز أمري يا الله سبحانه وتعالى. قال تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله سبحانه وتعالى سيمك تكي آية وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. هل سيما ملوين الله سبحانه وتعالى نيومبيني نمي من تويتكي مومبينو. فالداعي مطيع لله من يكون مومب الله سبحانه وتعالى كيوكويلي أمتي الله سبحانه وتعالى katika ibada kama hii anapoifanya, sababu ni amri Allah amemwamrisha. Kadhalika katika fadhail za dua, as-salamatu min al-kibri, ukiwa ni mwingi wa kuomba dua basi umesalimika kutokana na kibri, umekuwa salama kutokana na kibri. Kwa nini? Qala ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فترك الدعاء استكبار. الله سمى إن الذين يستكبرون عن عبادتي أي الدعاء من يكواجكم ومبا الله سبحانه وتعالى هيتو كتينو نكبري وين محتاج شيخ. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. أني واتو نيني نيوتي فيونغوزي نرايا متجيرك ومسكيني نيوتي أنتم الفقراء إلى الله نيني نوهتاجي مفقيري والله سبحانه وتعالى نيوتي ممتاجي الله سبحانه كويفو. Ni lazima umuombe, kwa sababu hakuna ambaye akosa matatizo awe atakavyokuwa. Kila mmoja wetu ana matatizo ya kivyake, wengine wana matatizo makubwa kuliko wengine. Kuna baadhi ya watu wajiona wana matatizo hakuna kama wao, matatizo mengi. Kumbe kuna watu ndio wana mpaka mtu afikia hali eti ajiua. Kwa nini wajiua? Sema nataka kumalizana matatizo. Kumbe ndio yuanza matatizo hapa sasa, ndio iwaanza ya de matatizo. Nani aliyekuambia ukifa mambo ya mkusha? Kuna maisha marefu ndani ya kaburi, na bado kuna kesho na akhira utakapofufuliwa. Tena hayo maisha marefu katika kaburi ni ziara tu. Allah asema hatta zurtum almaqabir, ikaitwa kwa ziara sababu waingia kisha watoka. Kuna maisha akhira tena utafufuliwa, usimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wengi katika hao wanaojiua kwa matatizo waliokuwa nayo hawajui kuna watu wana matatizo kuliko wao. Lakini ikiwa mja mambo yake amemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atamtatulia ile matatizo aliyokuwa nayo, wallahi wa rabbi, kwa njia ambayo hukutarajia,
kuna wakati mwingine unaweza kupatikana matatizo ukaomba dua Allah subhanahu wa ta'ala akakutatulia mpaka ukacheka wewe chunguze mpaka ungeti wacheka mali bwana mola wangu kweli amenifanyia fadhila hapa ilikuwa sijui nitatoka vipi lakini kwa dua uliyoiomba Allah subhanahu amman yujibu almuttara idha da'a wa yakshifu as-su na wengi katika watu ambao wamejaribu hili washaliona katika maisha yao yani Allah atakupa njia ya ajabu sana ambao wewe hutarajia lakini ikiwa ni mkweli katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wengi wetu tujisahau fataruku dua istikbar kuacha kuomba dua ni kibri kadhalika katika fadhila za dua addu'a wa ibada dua yenyewe ni ibada qala rasulullah sallam addu'a huwa alibada bali ameikusanya dua ndio ibada yenyewe addu'a huwa alibada lakini la kushangaza pamoja na kuwa maneno kama yazungumzwa katika hadith na katika aya za Qur'an kisha umuona mtu eti hii ibada ya dua ampelekea maiti amuomba maiti kisha akiambiwa kile kitendo unachokifanya haifai ni shirki kwani mimi ninamswalia kwani mimi ninamfungia kwani mimi ninamfanyia kadha aona yeye ibada imefungwa katika kuswali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji peke yake aona imefungwa sasa utasemaje na maneno haya mtu msalamu mtu msalamu anasema addu'a'u huwa al-ibada haya maneno mtu msalamu yako wazi na aya tuliyosoma sasa hivi innal ladhina yastakbiruna an ibadati Allah kaita du'ani ibada wao mpelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala wa muomba siku Allah subhanahu wa ta'ala kwa du'a ni katika ibada kubwa sana na hakuna ibada iliyozungumzwa katika Qur'an kama mfano wa ibada ya du'a imezungumzwa mara sababu ndio vita vilivyokuwa baina ya mitume na umma wao sababu walikuwa wakiwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo walikuwa wakifanya umma wote waliopita ukichunguza vita vyao na mitume wao ni katika masala nini ya dua ghairi Allah kumuomba siokuwa Allah kisha mpaka sasa kuna muislamu hajui kama dua ni ibada ukimwambia haifai kuomba maiti hajui kama kitendo cha kuomba dua kwa maiti ni shirki naendelea kuomba addu'a akramu shay'in 'ala Allah dua ni kitu kitukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa shay'un akramu 'ala Allah min addu'a ليس شيء اكرم على الله من الدعاء hakuna kitu ambacho ni kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo jambo la dua si jambo dogo ni jambo adhim sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu asidharau mtu asighafilike nalo wal hadith hadha sahih صححه العلامة الألباني كما في صحيح الأدب المفرد الدعاء سبب لدفع غضب الله دعاء ni sababu ya kuzuia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zisikupate tizama rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikia kuwa amghadhibikia yule asiyemuomba na ampenda yule anayemuomba سبحانه وتعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يسأل الله يغضب عليه متوم صلى الله عليه وسلم يلي أسيموومبا الله سبحانه وتعالى اللهم غضبكيا هم كسركيا متهوي كنا زيدي هاي كوا الله كسركيا ويبي نو غضبك إكيو هاوتا موومبا kumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwa kwewe umuombe ili akupe
Yani hivi tumefikia hali gani sisi mpaka Mola wetu atukasirikie ikiwa tukumuomba pia bado mtu aombe? Wataka nini? Wakati mwanadamu ukienda siku ya kwanza, ukienda siku ya pili atakufukuza, atakukasirikia ukiwa wewe umuomba. Wewe ukitaka urafiki na mwanadamu usimuombe kitu. Nakupa siri. Yule sahaba alimwambia Rasulullah, dullani ala amali idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nnas. Ngumu kufanya amal ambayo Allah atakupenda na watu pia watakupenda, ngumu sana. Lakini Mtume sallam uutiya jawami alkalim alayhi salatu wassalam, akwambia izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka nnas. Kuwa na zuhud na dunia, usiparamie dunia, Allah atakupenda. Na kuwa na zuhud, uvipe mgongo vilivyoko katika mikono ya watu, watu watakupenda. Mujarrab, jaribwe. Ukimuomba mwanadamu tu mwanzo, marafiki hivi siku ya kwanza tukianza, wewe bwana nimepungukiwa, hebu mwanzo atakuangana na jito hivi, anza kushtuka, ashaanza huyo binadamu ndo ashaanza huyo. Ah, siku ya pili huyo nishamuona sasa. Siku ya tatu akasirika. Allah subhanahu wa ta'ala akukasirikia wewe usipomuomba yeye. Binadamu tofauti kabisa, ana mapungufu binadamu. Binadamu kijiweka mbali na yeye atakupenda, atakuheshimu, uanaje na changu. Ukiwa karibu na yeye ukataka kilicho katika mikono yake na mfuko wake atakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala kila ukijikaribisha na yeye kwa kumuomba, wazidi kuwa mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hakughadhibiki, hakukasiriki wewe unayemuomba. Sasa watakia nini kupata taabu bwana? Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakupa njia zake. Fad-du'a min ahammi al-wajibat wa a'zami al-mafruḍāt لأن تجنب ما يغضب الله منه فرض. كدعاء ni katika miongoni mwa mambo ya wajib muhimu sana, na ni katika faradhi tukufu muhimu sana, kwa sababu kujiepusha na kile kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib. Kwa hivyo jiepushe na kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah asikughadhibikie. ولقد أحسن من قال وسل الذي أبوابه لا تحجب. Muombe yule ambaye milango yake haifungwi. لا تسألن بني آدم حاجة. Usimuombe mwanadamu haja yako bwana. قال وبني آدم حين يسأل يغضب. Mwanadamu akiomba, akiombwa hukasirika. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, ama Allah hukukasirikia wewe unapoacha kumuomba. Kinyume binadamu mpungufu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fadhila za dua, ad-du'a dalilun 'ala at-tawakkul 'ala Allah. Kule kumuomba Allah dua ni dalili ya kuwa wewe wamtegemea kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika anna ad-da'iya hala du'a'ihi musta'inun billah mufawwidun amrahu ilayhi. Na hii ni kwa sababu yule anayeomba, wakati anapoomba ataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameegemeza mambo yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumuomba Allah ni alama kuwa huyu mtu kweli amtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a salamatun min al-ajzi. Dua unapoomba ni kuwa umejisalimisha nafsi yako kutokana na kuwa ajizi.
hakuna mtu wajizi kama yule ambaye basi omba upewe pia haombi. Allah amwambia omba nikupe pia haombi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'jazu an-nas man 'ajaza 'ani ad-du'a. Mtu ajizi kabisa ni yule anayefanya ajizi kutokana na kuomba dua. Wa abkhalu an-nasi man bakhila bis-salam. Na watu mabakhili sana ni wale hata salamu pia hatoi, bakhili. Kuna watu ukipishana nao hata siku moja ya kusalimia apita atizama tu. Salala si senti bwana, ni salamu tu, salamu alaikum, wa alaikum salam. Ha basi usitoe pia nakupa ujibu. Kuna watu pia hatoi yeye, bakhili, kisha juu yake kumwambia assalamu alaikum akuangalia na kufanyaje bwana, nataka hiyo amani, nikusalimia pia kuitikia huitikia. Mtume sana amesema wa abkhalu an-nasi man bakhila bis-salam, basi usiwe katika hao. Fa ad'afu an-nasi ra'yan wa adnahum himmatan man 'ajaza 'ani ad-du'a'i li anna ad-du'a'a yanfa'uhu abadan. Mtu ambaye ana udhaifu sana katika rai yake, maana akili yake ina udhaifu mkubwa, na aliye na himma duni kabisa, ajaza an-nas, ajizi, ni yule anayefanya ajizi kutokana na kuomba dua. Kwa sababu dua ina manufaa na wewe daima, wakati wote unapoomba dua wewe uko kwenye khairi. Hivi ya kuchukulia uzito, wabeba kitu gani kizito wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ukakaa kwa mfano ukamwomba, ama katika sujudi yako unaposwali, ama unaposwali sunna ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kipi kizito katika hii? Bila shaka uni ajizi mpaka tuweza kuishuku pia akili yake kama kidogo ina udhaifu fulani. Qala wa min ahammi fadaili ad-du'a. Tumalizie. طيب. أن ثمرته مضمونة بإذن الله تعالى ما لم يعجل. نابا مكيني سانا مويدهو. ميونغوني ما فضل كوبا نمهيم ز دعاء. نكوا متوندا يا دعاء. نيني ذمانا. هيا انغوكي. كوا ذمانا اتباتا. كيلو ناچو كيومبا. كوا شرطي. Usifanye haraka. La tada lana fi maqamina hadha dhanban illa acha haraka. Uwezi kumshurutisha Allah subhanahu wa ta'ala kama hayo. Kwa maana maulama wakatoa makosa katika hili. Kwa hiyo maadamu hujafanya haraka, basi biidhnillahi ta'ala kile unachokiomba dhamana chukua hii kutoka kwa Mtume sallam kuwa utakipata. Fa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min ahadin yad'u bidu'a'in illa ataahu Allahu ma sa'ala. Hakuna yeyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala guarantee chukua kwa Mtume sallam isipokuwa Allah atampa anachokiomba. Wataka dhamana kwa nani? Mbona mkipiwa na kampuni za bima mwakubali? Dhamana ya Mtume Muhammad sallam, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yeyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atampa ombi lake, au kaffa anhu min su'in مثلي أو الله سبحانه كف عنه من سوء مثله أو الله سبحانه وتعالى أتزويه جنب بايا لسمبات مفانوة للأخير ينال ديومبا كوا كتب منجين ويزا كوا ومبا جنب فلاني كم بكون شريف فلاني لكويبوكا وإلى دعاء ليومبا لكن من آدام أونا لازيما نيونكيلين لكي يومبا ميم سي لازيما ويزا كوا يوم يومبا جنب فلاني لخيري Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha na lingine la shari, ambalo lau kama hili kheri angelikupa na ile shari ikakupata, hata ile kheri usingeona chochote. Si mafahamu?
Kwa si lazima upewe kile kile unachokitaka. Ndio mmoja katika salaf asema nikimuomba Allah dua kisha nisipate kile ninachokiomba na furahi zaidi kuliko nikipata kile ninachokiomba. Kwa nini? Asema kwa sababu kile nilichokiomba mimi ni chaguo langu. Na ikiwa Allah hakunipa basi amechagua chaguo lake na chaguo lake ni bora kuliko langu. Analichagua Allah ni bora kuliko langu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba khairi huenda asikupe ile khairi lakini akakuepusha shari kubwa zaidi ambayo ingekupata kwa ile dua yako. Tena ma lam yad'u bi ithmin au qati'ati rahim, lakini kwa sharti usiombe jambo la maasiya la dhambi. Usiombe jambo la ya rabbi nenda kuiba ya rabbi nsishikwe. Hakuna kitu kama hicho. Ati nenda kuiba nsishikwe. Au ukaomba kukata kizazi. Jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala halitakabali. والحديث صحيح. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم يدعو ليس بإثم ولا قطيعة رحم. هكون مسلم يوتي أنا يومب كتك دعاياك كوهوم بجنب أوف ولا كتكزاز إلا أعطاه الله إحدى ثلاث. اسبكوا الله أتم فمود كتك مامبو متات يسكريز بزوري. Unapoomba dua utapata moja katika haya matatu, lakini dua haianguki maadamu umemomba Allah. Allah hakuregeshi, Allah hakuregeshi, atakupa moja katika haya matatu. Imma an yuajjila lahu da'watahu, imma atakupa kile unachokiomba pale pale, kile unachokitaka. Sema umeomba jambo fulani, atakupa hilo hilo. Ya Rabbi jambo fulani langu nalifanya lina uzito, naomba unisailishie, akakusailishia likapita. Lile unalotaka. Wa imma an yadakhiraha lahu fil akhirah. Na imma atazuia ili kesho akhira wakati wewe wahitaji sana, atakwambia kuna jambo fulani uliniomba leo ndo nakufaa na ile dua uliyoomba. Hili hapa chukua. Akuokoe katika dhiki kubwa ambayo uweza kuwa ndani yake kesho akhira. Kwa si lazima upewe hapa, meomba meomba sikupata, pengine Mola wako ankuwekea, si ushaomba basi mimi nakuwekea, siku ile utakuwa wahitajia atakupa. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithliha, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala akaku ondoshea au akazuilia shari ambayo lau kama si hiyo dua yako unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ingekupata, Allah akakuondoshea ile shari isikupate, akaizuia ile shari kwa sababu ya dua yako, ikawa sio kile kile ulichokiomba, lakini Allah akakupa kingine ambacho ni khairi kwako. Kwa hiyo dua wakati wowote unapoomba haianguki, utapata kile unachokiomba. قال صحابة أبو سعيد الخدري يسمى كسمى إذا نكثر إكي ونيفو بس تتومب سانا تتومب كل كويري سيدو عزيز. قال الله أكثر, الله نزيد يفو منفو في يومب كلا منفو يومب الله تزيد كواب. كونيني تينا تيواجه إبادة كوفو كما يوم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مؤمن ينصب وجهه إلى الله, هكون مؤمن يؤتي أن يلكيز وصواكك والله سبحانه وتعالى يسأله مسألة أموومب جامب أنا لتاك أنا جامب أليومب إلا أعطاه إياه اسبقوا الله أتمب كلكيت. إما عجلها له في الدنيا, imma atampa hapa hapa duniani, wa imma dhakharaha lahu fil akhirah, na imma atamwekea ampe kesho akhirah. Ma lam ya'jal, kwa sharti asifanye haraka. Wazee wetu asifanze haraka, fanya haraka, tulia.
kufanya haraka nini? Qalu, masahaba wakamwambia ya Rasulullah, wa mimma ajalatuhu, hiyo haraka yake ya nini? Yani kitu gani itakuwa ndio amekuwa amefanya ataka haraka apewe au akatatamaa kuwa hatupata? Qala yaqulu da'awtu wa da'awtu wa la arahu yustajabu li, ni pale anaposema mtu mmeomba mmeomba lakini sioni kuitikiwa maombi yangu, mimi naomba sana lakini sioni kama naitikiwa. Ukishafikia hapo ujue ndio huitikiwi maombi yako. Eti wasema kuwa mimi nimeomba, mimi nimeomba wala sipati chochote. Na wallahi wakubadhi ya watu wajibu maneno kama hayo. Mtu ana matatizo, aje kwako ataka msaada umsaidie. Na wewe mwenyewe una matatizo. Wajua watu wakikuona umevaa kanzu hivyo watembea nini wacheka, kwa hajui mwenzake labda matatizo kuliko yeye. Sasa akija kwa yule mwenzake, mwenzake ambaye basi omba dua. Ushawahi kumwambia mtu omba dua uone atakavyokujibu? Kuna mmoja anambia nishaomba sana. Astaghfirullah. Shaomba sana. Sasa wewe ndio umfanya haraka sasa. Ikiwa unaomba sana ukaona kwa mfano huitikii hicho, basi umeekewa mengi kesho akhera. Na ni muongo mtu anayezungumza hivi, muongo hata kituku angalia katika maisha yake ni mambo gani anompata, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhi na mengi sana ya shari. Mengi tu. Wallahi alazim. Allah akakuepusha na shari, akakuepusha na mabaya, akakuhifadhi, akakupa la khairi kuliko hilo. Na mwanamtu eti matatizo yake ni jambo fulani na Allah amempa afya. Na kuna mwingine matatizo yake ni afya. Na kuna mwingine matatizo yake ni kadha. Kila mmoja na matatizo ya kivyake. Na unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usilazimishe kwa lazima upewe kile kile unachokiomba. Allah anaweza kukupa kingine badala yake, akakuepusha na shari au akakuwekea kesho akhira akakupa. Kwa usifanye haraka, maombi yako atakubaliwa. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar asema katika Fathul Bari, kullu da'i yustajabu lahu, kila mwenye kuomba aitikiwa maombi yake. Lakini tatanawau ijaba, lakini kule kujibiwa kwa tofautiana. Fataratan taqa'u bi'aini ma da'a bihi, wakati mwingine upatikana kile kile unachokiomba Allah akakupa. Mmoja tu hapa aseme hili jambo alijampata kiwe ya muomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli wa muomba Allah, aseme mimi nimeomba mengi, hata siku moja katika maisha yangu sijapata kile ninachokiomba. Mrongo. Muongo wewe. Kuwa mkweli, kuwa na insaf. Utaona kuna mambo uliomba Allah akakupa vile vile ulivyoomba. Na kila mtu ajijua mwenyewe nafsi yake, basi hatuna shukrani. Wengi katika watu hawana shukrani, lakini mangapi ambao umeomba Allah akakupa hivyo hivyo ulivyoomba subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati mwingine wapata kile unachokiomba. Wataratan asema wataratan bi'iwadhihi, yani badala yake akapewa badala hii Allah akampa hii ambayo ina khairi zaidi kuliko ile aliyoomba. Lakini wengi katika watu haya hawayazingatii. Ad-du'a'u sababun liraf'il bala ba'da nuzulihi, dua ni sababu ya kuondoa balaa baada ya kuwa imemshukia mtu. Kumalizia fadhila hii ya mwisho aliyotaja hapa, qala sallallahu alayhi wasallam, man futiha lahu minkum baba ad-du'ai futihat lahu abwabu ar-rahma. Allahu akbar. Yoyote ambaye Allah amemfungulia milango ya dua, basi ajue pia amemfungulia milango ya rehma zake. Ukijiona wewe muomba sana Allah kikweli, basi ujue ni bishara nzuri Mtume sala makufa kuwa Allah amekufungulia milango ya rehma zake. وما سئل الله شيئا يعطى احب اليه من ان يسال العافيه او ان يسال العافيه سيسال. نا الله سبحانه وتعالى هجاومبا chochote kile ambacho mtu hupewa
kinachopendeza zaidi kama kumuomba al-afiyah min an yus'ala al-afiyah kuliko kuomba al-afiyah. Afiyah ni kuomba Allah akusalimishe kutokamana na kila madhara hapa duniani na kesho akhir. Na ndio maana ammi yake Mtume Salama na Abbas alipokuja kwa Mtume Salama akamwambia Rasulullah, alimni du'a an ad'u Allah biha au ad'u Allah bihi, nifundishe du'a ambayo mimi nitamuomba Allah Subhanahu wa ta'ala kwa du'a hiyo. Qala is'al Allah al-afiyah, muombe Allah al-afiyah. Na sisi tuijue du'a Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Hili neno wewe unaliona, waweza kuliona neno moja, lakini limekusanya ndani yake kheri na salama ya dunia na akhira, na ndani yake limekusanya kuepushwa na shari ya dunia na akhira kuliko zile unazoziona za raim na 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 askarana salatana wa ruku'ana wa sujudana na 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 askaraha za shuka, sio au na raha basi amen kwenye nini witri ya qiyamu lela maramadhana ukisoma kumbe kuna neno moja tu, na pengine labda hizo nyingi ambazo watu wametunga hizo ambazo zaishia na herufi moja saja katika dua, ambao ni katika mambo ya karaha katika dua, si labda iwe yaje yenyewe ama dua yenyewe, lakini mtu akusudia saja katika dua basi akianza yule nun yashuka na nuni yule, akianza na herufi fulani shuka nayo, si dua uko zinazoletwa. Na mwingine akasema Allahumma inni as'aluka al-afiyah, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Yule amekusanya kila kitu katika dua yake ndogo tu aliyofundisha Mtume sana. Wewe ukasoma mambo mengi, pengine ukaingia kwenye makosa, na mara nyingi watu waingia makosa kwa hizi dua wanazozihifadhi kutoka kwenye makaseti. Jamaa utafikiri amemeza ile kaseti ya 27 ya Sudesi. Basi yeye kuanzia tarehe moja Ramadhani aomba dua ya 27. Mpaka wengine ukosea ndio watu waanza Ramadhani, Allahumma ja'alna 'inda khatmi al-Qur'ani min al-faizi. Yaani kusudia kambe manake ile dua huwa yoyomba wakati wa khatmi al-Qur'an, sio na yeye pale pale ashakhitimisha mwanzo wa Ramadhani. Kumbe haelewi hata anachokiomba. Kuna wengine hata kile anachokiomba pia hajui omba nini. Na ndio maana wengine watia dua. Kuna mmoja imamu wa msikiti, kuna ile msikiti ya Makhurafi. Sema Allahumma jammilna bil afiyah was salama, sio? Asema Allahumma jambina bil afiyati was salam. Na kila siku yomba hiyo na watu wamsikia. Allahumma jambina, jambina nini? Wewe leo unachokisoma? Wako wengine hata kama mambo mingi na hata haelewi kile anachokisoma kwa kusama kusawa. Kuna mmoja au istatharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, wallahi al-azim namsikia kwenye witr tarawih hasum, au istatharta fi ilmi al-ghairi indak, fi ilmi al-ghairi, kumbe anasikia ghairi kwenye ile kaseti akahifadhi ghairi, na tena ilmi al-ghairi indak kamfuata bana akhi, hii ni ilmi lghaibi, mimi naisikia bana ni ghairi. Sasa siwaambiwa si hivyo, mimi naisikia sema ghairi. Sasa yeye ansikia hata haji wewe, kwani muulize, kwani wewe waomba nini? As'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au istatharta au allamtahu ahadan min khalqik أو استأثرت بي في علم الغيب عندك. يسمى في علم الغير. علم الغير ريبي. مفانو كما يكون مينجي سانا. تمدزي. إن الدعاء. توم سلام اسمه. إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. دعاء نين يكون فايشا. وكيلي أمباتو تيارك شاشوكا كتكبلا. الله كون دوليا. نكيلي أمباتو هكيجا شوكا. Allah akakuzuilia nacho kisikupate. Fa alaykum ibadallahi bidua. Namalizia na hadithi nzuri sana, malizia na mahimizo. Fa alaykum ibadallahi bidua,
basi na wausieni waja wa Allah, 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 tuombeni kwa wingi dua, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. أسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.